الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، زانغو إسلام leo tuko katika moja ya usiku ambao unatarajiwa zaidi, Lailatul Qadr. Hadhihi Lailatu 27, moja katika usiku ambao inatarajiwa zaidi, Lailatul Qadr, usiku mtukufu, usiku wa cheo, usiku wa makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiku ambao ndipo kitabu kitukufu kilipoteremshwa kwa pamoja kutoka Lauhil Mahfudh ila samai dunia fi baitil izza. Ndugu zangu Waislamu, wanasema maulama, haifai kuhadith Lailatul Qadr kwamba ni leo peke yake, haifai kuitakidi kwamba Lailatul Qadri inapatikana katika usiku huu peke yake. Naam, ni moja katika usiku za witri ambazo Mtume SAW amesema iltamisuha fi lailati 27. Masahaba waliwafikiana ndoto zao katika ahdi ya Mtume SAW, masahaba ndoto zao ziliwafiki wengi kwamba waliyoteshwa Lailatul Qadr iko katika usiku huu. Lakini ni ahdi hiyo ya masahaba, ahdi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, ndipo Mtume akasema kwamba iltamisuha fi lailati 27. Lakini wanasema maulama, haifai kuihadid kwamba ni leo peke yake au ni usiku huu peke yake, kwani Lailatul Qadr tantaqilu kulla sana. Wanasema Lailatul Qadr inagura mara Lailatu 27, mara Lailatu 21, Lailatu 23, wa hakadha. Kwa hiyo kusema anakuitakidi kwamba ni usiku huu peke yake, hilo jambo sio la sawa. Ndugu zangu Waislamu, Lailatul Qadr, usiku huu ni usiku mtukufu, usiku ambapo Qur'ani imeteremshwa kutoka Lauhil Mahfudh ila asamai dunia kwa pamoja. Halafu baada ya hapo Qur'ani ikateremshwa mufarrakan kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 23, ikateremshwa mufarrakan kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema, wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Ndugu zangu Waislamu, hapa itakuja dauri ya dua katika Lailatul Qadr, itakuja dauri ya dua kwamba watu wanatakiwa wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Pia itakuja dauri ya kutanguliza dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ad'iya al-ma'thura, dua zilizonukuliwa kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo dua bora kuliko dua zetu tunazoziunga sisi wenyewe. Tunawacha, ndugu zangu Waislamu, wengi tunawacha dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunatunga wenyewe dua zetu. Hii sivyo, tunatakiwa tufuatilie dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusome dua hizo, aidha dua zilizo katika Qur'an au dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni ad'iya jami'a shamila, dua zilizokusanya mambo mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa jawami'ul kalim, maneno mafupi ambapo yanakusanya maana mengi. Kadhalika dua zake ni fupi ambazo zinakusanya maana mengi. Mama Aisha radhiallahu anha alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, araaita in alimtu ayya lailatin lailatul qadr fama aqulu fiha, waonaje mimi nikijua kwamba leo ni lailatul qadr niseme nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha dua fupi tu, kuli allahumma innaka afuun tuhibbu al'afwa fa'fu anni. Sema dua hii, allahumma innaka afuun tuhibbu al'afwa fa'fu anni. Ni dua fupi lakini imekusanya maana nyingi sana.
kama ni sisi waswahili tunaambiwa tuombe, tutaomba kila kitu. Nataka gari, nataka nyumba, nataka hili, mpaka asubuhi utaomba hujamaliza maneno yako na dua zako. Lakini dua ya mtume kuitanguliza ni aula dua yoyote ya mtume. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, ni dua fupi lakini imekusanya maana nyingi. Kwa ni wajibu wetu kutanguliza dua za mtume sallam kuliko kutunga sisi dua zetu. Sasa hivi watu wamejiona wanajua sana, khutbatul haja imewachwa, dua za mtume zimewachwa, watu wanatunga dua zao, wanatunga khutab miqaddima yao, wanaacha muqaddima na khutbatul haja ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii yote ni mukhalafa lisunna annabawiya sallallahu alaihi wasallam. Kwa tunatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara kwa dua hii katika nyusiku hizi zilizobaki: Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni, bila kuongeza karim, bila kuongeza karim. Neno karim halikusii kwa mtume sallam kusema Allahumma innaka afuun karimun, halikusii hilo kwa mtume sallam. Ni dua hii haitakii kuongeza wala kupunguza katika dua za mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa jazakumullahu khairan wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.